Japokuwa Ahmed alifariki kufuatia hali mbaya ya ukame, kufikia sasa serikali haijanakili kufariki kwa mtu yoyote kufuatia ukame, njaa na kiangazi kinachoendelea katika sehemu kadhaa nchini. We have not lost lives directly, but we are losing livestock. The situation is quite bad. What we have decided is that we are going to upscale water tracking so that we take water to areas that are hardest hit. Mke wake wa kwanza Binto Bangale sasa ndiye aliye na jukumu la kuwalea wanawe pekee ambao wengi wao wameshakosa karo ya shule. Agnes Penda, KTN Leo Weekendi. Baada ya kuangazia matayarisho yanayohusishwa na tambiko la jamii ya Wabukusu liitwalo Kimikoye ama kukata kamba hiyo jana, leo hii mwandishi wetu Robert Wanyonyi anaangazia maandalizi ya sherehe yenyewe, ni katika sehemu ya pili na ya mwisho ya makala hayo. Lakini kabla ya kuanza mwendo huo, wanajiburudisha kwa kinywaji cha kitamaduni almaarufu busa, wenyewe wakidai kuwa kitawaongezea nguvu katika safari ndefu ya kurudi nyumbani kwa mwenda zake. Toka nyumbani kuleta ng'ombe kwa malisho ili kukamilisha safari ya mzee John wa Afrika na Siuma kwa sehemu yake ya mwisho ya kukara Kimikoye. Baada ya kulisha ng'ombe kwa takribani masaa mawili, safari ya kurudi nyumbani huanza. Kwa vile marehemu alikuwa na wake wanne, alipewa sifa tele kwa kulinda mji. Hata Biblia yenyewe inasema Proverbs Midali 17 inasema mtu mzuri asima akumbukwe kwa matendo yake. Wanapofika nyumbani, mashujaa hawa hukaribishwa kwa shangwe na nderemo, huku wakipita hadi kwenye kaburi la mwenda zake na kulizunguka mara kadhaa kama ishara ya kukamilisha safari yao. Ng'ombe waliopelekwa malishoni wanalizunguka kaburi pia. Kuanzia hapa kuenda mbele, anniversary zenye zinafuata sasa hizo zitakuwa tu za kanisa huko nyumbani, watu kukula tu, lakini hii lazima tunyewe mahali alikuwa anatembea kifika watu wajue kumbe huyu mzee alikuwa hivi. Licha ya wengi waliohudhuria hafla hii kutojua nini hasa umuhimu wake, wengi wao walifurahi kuwa waliweza kukutana na jamaa na marafiki waliokuwa hawajaonana kwa muda na kurai sherehe hizi kuendelezwa kwa kizazi kipya pia. Furahi sana kukusanyika hapa leo kusherekea hii sherehe. Sijawahi ona sherehe kama hii. Sijawahi hudhuria. Lakini kwa vile mwacha mila ni mtumwa, tulikubali kila kitu. Hatimaye, katika kukamilisha tambiko hili, wazee hutangamana kwa chakula na kinywaji cha busa, kwani wameweza kutamatisha hafla hii kwa amani. Nyumba alimoishi